Na mtazamaji, samahani kwa itilafu hiyo, utakuwa tunakurejelea taarifa hiyo punde tutakapoweza kusuluhisha tatizo hilo. Kwa sasa tuzamie hili ambapo vikundi vya kina mama na vijana katika kaunti ya Kilifi vimepewa shilingi milioni 10,600,000 kupitia mradi wa maendeleo chini ya afisi ya uwakilishi wa kike wa kaunti ya Kilifi. Mwakilishi wa kike kaunti ya Kilifi, Gertrude Mbeyu, amewashauri kina mama kutumia fedha hizo katika mradi wa uzalishaji ili wajipunguzie ugumu wa maisha. Vikundi 55 kutoka maeneo bunge yote 7 kaunti hii ya Kilifi wamefika hapa na kulikuwa kumefurana. Kila mmoja amepewa kupitia kwa vile vikundi fedha zao watakazofanya maendeleo. Tumepata tukupata? Na thibitisho ndio hapa nyuma yangu, ni takriban nimetolewa shilingi milioni 10,624,000 na pesa hizi zimegawanywa kupitia kwa vile vikundi zaidi ya 55. Sasa bwana, kwa nini tuseme sana na wenyewe wako hapa? Kina mama mupo? Ah, tutaanza na kikundi gani? Kikundi cha Malindi ndio hichi hapa. Niambie mama, unaitwa nani? Alafu je, siku ya leo mnajisikiaje baada ya kuja kupata pesa hii ya maendeleo ambayo mtafanya kibarua vile vitatu mujiendeleze? Kwa majina naitwa Ann Matheka aka Pilot Mama. Siku ya leo ni siku kubwa. Hakika pesa ziko. Na pia kumekuwa na hizi fikra kwamba watu hawajui pesa hizi watazipata vipi, watajisajili vipi, watasaidika vipi. Lakini je, kwa sasa mumeamini kwamba inawezekana ukiwasilisha ile ombi kama kikundi na msaada tukapata? Niambie jina lako. Jina langu ni Regina. Mm-hmm. Na ninaamini kuwa tunaweza kupata hizi pesa kwa sababu sisi tulijisajili mwaka wa 2016 na tumekuja kwa ofisi ya Mama Mbeyu Kilifi, tukapata form na tukajaza na tukaleta, na uhakika tumepata pesa hizi. Mimi kwa majina naitwa Mohamed Koi. Mimi ni kijana hapa Kilifi, natoka eneo bunge la Kaloleni. Yeah, mimi na group yangu, ikiwa ni group moja ya kutoka Kaloleni ya vijana, lakini ziko group nyingi za Kaloleni za vijana ambao zimepata na mmejionea. Na mimi nataka niwaambie vijana kwamba tuache kulalamika na kulaumu kila wakati. Tujilete pamoja, tuungane kama kikundi na tuombe pesa kwa mama. Sisi tumejipanga na kwa mradi ya kufuga kuku, na kwa sababu katika jamii wale wazungu wanasema when we empower the society, when you empower a woman, you empower the society. Jina langu naitwa Paul Mzerera Ngetsa. Tunashukuru tumepata pesa za chama na ofisi yangu ambayo ninafanya kazi hapo juu kwa Mama Mbeyu. Tunashukuru kulingana na hizo ambayo tumeandika minutes zote tumepata. Kwa hivyo ninarejesha shukrani mbele zake. Mimi kwa majina yangu naitwa Esther Kazungu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashukuru Mungu kufika hapa siku ya leo katika huu mkutano wa leo. Nashukuru sana mheshimiwa rafiki yangu, ndugu yangu, tuliosoma darasa moja, Mama Mbeyu. Amekuwa msaada mkubwa kwangu hasa katika kufungua hii miradi ambayo sasa alikuwa ameamua kutuletea pesa siku ya leo. Nimesikia kufurahi sana kwa sababu amesema baadaye hata ananiona mimi nami anirembeshe, kwa sababu mbeni ameyaleta sasa ya miradi. Na mimi katika kikundi changu ninashukuru kwa sababu ile miradi ambayo tumeipanga na pesa tumepewa za kwamba tutaziendeleza. Ninashukuru sana mheshimiwa Mbeyu, uendelee tena miaka mitano, miaka kumi, Mungu akulinde. Kwa majina mimi naitwa Mama Witness Suma, nikiwa mmoja wa wafanyakazi katika ofisi ya Women Rep kama coordinator wa Mama Gertrude Mbeyu, kuhakikisha kwamba pesa hizi zimefika chini nyanjani. Na siku ya leo tuna furaha ya ajabu kwa sababu wakazi wa Kilifi wametoka sehemu zote, kutoka Garashi, Mlima wa Ndege, Kaloleni, Kilifi South, Bamba, kila mahali wamefika. Yale makundi yaliyoomba pesa yamepata. Kwa kweli mimi naitwa Mheshimiwa Mbeyu, mwakilishi wa jimbo la Kilifi ndani ya bunge la kitaifa. Ni furaha yangu leo kuwa hapa mashinani. Mara ya kwanza nilikuwa hapa nikapeana pesa za fee milioni 4,400,000, full scholarship na bursary za kawaida hapa hapa kwa ofisi holi ya kule juu. Leo tuko hapa, tumekuwa wengi zaidi kutoka kaunti nzima, ni vikundi vya kina mama, vijana na ndugu zetu wanaishi na ulemavu. Furaha yangu kuu ilikuwa niwe nao niwaelezee hasa
kutunza hizi pesa ni pesa za serikali. Ukipewa hizi pesa uende uzitunze, ufanye ule mradi uliandika kwa proposal yako, uache mtaji muendeleze ule mradi, faida wajigawanyie. Pesa hizi ukipewa, ambao ni pesa kutoka 100,000 kuendelea paka 500,000. Hatupeani pesa ya chini 100,000. Huregeshi ofisini kwangu shilingi hata moja. Pesa hizi ni za wananchi na mimi nashukuru. Leo nimeweza kupeana kima cha pesa 10,000,000 na tutaendelea. Hii ni kota mbili tu ya pesa zile za ngafu. Ni kidogo lakini najua zinagusa maisha ya watu wengi na Kilifi na hasa groups za kina mama. Ukimwezesha huyu mama moja umwezesha jamii nzima ndani ya Kilifi. Ukuwezesha kijana umewezesha hasa vijana wa kuendelea ndani ya Kilifi. Ukiwezesha ndugu zetu wanaishi na ulemavu, kuna jamii kubwa umeweza kuiwezesha. Naam, kama wanavyosema kwamba mwenye dhiki hana rafiki isipokuwa kwa yule anayejua dhiki. Na hakika vikundi hivi 55 vya kina mama na wale wengine walionufaika kwa miradi haya angalau wanaweza kufanya jambo moja mawili, wakapunguza ule ugumu wa maisha uliopo. Nikiripotia KTN News kutoka hapa kaunti ya Kilifi, mimi naitwa Ahmed Bahaj na regesha studio. Naam, kutoka Kilifi tuelekee Kirinyaga ambapo aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Ndura wa Ruinge ameru